Tangu siku za wazee wetu wa zamani na manabii, Mwenyezi Mungu hajaacha kuwa na uhusiano wa karibu wa kihuduma na wanadamu. Siku zote Bwana Mungu amekuwa akimchagua mtu mmoja miongoni mwa ndugu zake ili kumwakilisha yeye katika mafundisho, maelekezo na udhihirisho wa nguvu zake. Mchungaji Peter Murwabe ni mmojawapo wa wengi walioitwa na Mungu kwa kazi hiyo. Mnamo mwaka wa 2004, mchungaji Murwabe akiwa mjini Masaka nchini Uganda, Mwenyezi Mungu alimtembelea kupitia ufunuo wa kiungu na ujumbe wa mwito mkuu. The apostles did many signs and miracles among the people, and they could all meet together on Solomon's porch. None of the others dared join them, but all people respected them. Na hapo aliweza kumpa maagizo kamili kuhusiana na matarajio yake. Mnamo mwaka wa 2010, mtume Murwabe aliwasili mjini Kisii akiwa tayari kudhihirisha nguvu za Mwenyezi Mungu. Nimekuja kutangaza 2013 is over, 2014 we are praying for your child in Jesus name. Pole pole alianza huduma ya kuhubiri uponyaji na ukombozi. Piga Yesu makofi. Watu watakapokuja utawaponya ukimwi, utawaponya kansa, ulisema utawaponya, ukasema utaponya HIV AIDS, utaponya kansa, watu ambao biashara yao imefungwa na mapepo, ukasema utawafungulia, watu ambao ndoa yao inaharibiwa, ukasema utaifungulia. Na kuna mtu ambaye wasema anaumwa na kichwa kila wakati. Huduma hii ilianzishwa baada ya maombi ya kufunga kwa siku 30 na siku zingine 7 kwenye mlima wa Carmel Keroka. Hatimaye Mwenyezi Mungu aliweza kumpa mtumishi wake mtume Murwabe jina la huduma ambalo ni Gospel Embassy Chapel. Wewe unatosha. Hatutaki Mungu mwingine. Lakini tutachukua mamlaka ya nguvu zako. Kutangazia miungu mingine kwamba masaa yao yameexpire. And the Spirit of God is working all over your life. It's going all over to check on you. Receive the power of God. Receive the Spirit of God. Receive the power of God. Mnamo Januari mwaka wa 2014, huduma hii ilipata kusajiliwa na serikali ya Kenya na baadaye kuanza kazi kirasmi mwezi wa 5 baada ya uvumbuzi uliofanyika kwenye mkutano mkubwa wa injili ya uponyaji pale Gusii Stadium. Tangia hapo, huduma imezidi kunawiri na kufanya mikutano ya wokovu, uponyaji na ukombozi. We are going to see a nation that is patriotic. Saidia hapo. Makao ya huduma yalianzia kwenye chumba cha County Council, kisha baadaye yakahamia kwenye ukumbi wa Gusii Stadium. Kwenye uwanja huu mfalme, ijulikane kwamba siku ya Jumamosi ya leo Mungu alitembea kwenye uwanja usi akatenda mambo makubwa, na hatimaye kufikia hapa yalipo. Unajua, huduma unapoanza wewe unafikiri kwamba mambo yatakuwa rahisi, lakini ukiwa katika ile safari ndio unakumbuka kwamba pamoja na kwamba ulisikia sauti ya Mungu alipokuita, mambo haya ya kawaida yatachangia pakubwa kukufanya ufikirie kwamba ile sauti uliyoisikia haikuwa sauti ya ukweli. Nakumbuka sana nilipokuja mwaka wa 2013-2014, safari ilianza na kuhubiri, tukafikiri kwamba ni kuhubiri tu na watu wanampokea Yesu, lakini yapo mambo mengi sana ambayo utokea kwenye safari ya huduma yanaweza yakakuvunja moyo. Lakini kimsingi ni kwamba ukumbuke uliitwa na uendelee, safari haitakuwa mbaya. Mwaka wakati kaunti ilianza, nilifukuzwa mahali tulikuwa tunafanyia ibada, nikashindwa mahali nitapeleka washiriki. Lakini uaminifu wa Mungu wakati amekuita unakuja, I mean God comes through every time wakati amekuita. Wakati mwingine ninaongea kwa sababu ya wachungaji, kwa sababu katika chuo cha Mungu hiki lazima upitie kila darasa. Hakuna lile utaruka. Niliangaika sana na watu wa Mungu, atumaye Mungu akatupatia shamba. Na baadaye nilipoanza mambo haya ya kuingia kwenye shamba la kanisa, nikahubiri kwenye tents. Washiriki wanakaa kwenye tent, mimi ninakaa kwenye chuo. Nakwambia mtu wa Mungu, wakati ule nilikuwa na hata nywele. Ilifika mahali
unafanya hivi kwa sababu, nafikiri ni kwa sababu ya jua kali, nikakuta ikifika usiku, unafanya hivi unakuta nywele inatondoka yenyewe. Kwa hiyo, ukiwa mchungaji na umeitwa na Mungu, uelewe kwamba kuna mambo yatabadilika kwenye safari ya huduma. Katika hii safari, Mungu amezidi kudhihirisha neno lake na kutusaidia kuafikia aliyoyasema. Tumeweza kupata shamba na kujenga kanisa. Tulipoanza uchenzi wa kanisa hili ambalo ni temporary kwa sasa, ilikuwa kazi ngumu sana. Nakumbuka nikiwaita watu watusaidie kulima eneo hili, wakaniomba 200,000 na sikuwa na pesa. Ilibidi mimi na wachache tuliokubaliana tukalima usiku na mchana. Niliparticipate, nikalima kweli kweli. Watu walikuwa wanaondoka saa 4 usiku, wale ambao ni wachasiri na wenye nguvu, lakini mimi ninaendelea kufanya hiyo kazi hadi saa 8 usiku. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kuchenga. Na unapoendelea kwenye safari hii, uelewe kwamba inageuka inakuwa rahisi wakati Mungu ndiye anaiongoza. Gospel Embassy imekuwa ikifanya mikutano ya uponyaji kila mwaka kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2024, na imekuwa ikifanya maadhimisho kila mwaka. Katika kuendeleza ufalme wa nguvu, kanisa pia linaandaa mikutano ya hadhara ya uponyaji, ambapo wengi wamepata uponyaji pamoja na miujiza mingine mingi kuorodheshwa. Mkutano wa kwanza niliofanya wa uponyaji ulituacha na madeni mengi. Watu wengi wakaondoka kanisa, wakatoroka kwa sababu ya madeni. Na ilikuwa ni kuanzia, Mungu akawa mwaminifu, alinisaidia baada ya miezi 5 ikawa nimemaliza kulipa yale madeni. Kwa hiyo ni mkutano ambao siwezi kusahau kwa sababu watu wengi waliokoka, na ilikuwa mara yangu ya kwanza kushuhudia Roho Mtakatifu akiwakomboa watu, mapepo wakipiga nduru, na imekuwa safari nzuri sana. Na kwenye hiyo safari baadaye nikawa nafanya mikutano mingine kama hiyo, nimeshuhudia viwete wanatembea. Kuna kipofu, tangu nianze mkutano nafikiri ni kipofu mmoja ama wawili ambao wamefanikiwa kuona, wamepata kuona. Mama mwingine aliletwa aoni kabisa, lakini Mungu alimsaidia akapata kuona. Watu wenye ukimwi ambao wameponywa ni wengi, watu wenye kansa ambao wameponywa ni wengi. Wakati yani pastor aliingia katika pulpit kuomba, the first maombi alifanya, wewe ulipona? Nimepona that time. Hakukugusa hapo hata sikumpanga laini. Kansa ya matiti kapona ama ugonjwa gani? Hiyo kansa ya matiti. Hii safari ina uaminifu wake. Mungu yeye ni mwaminifu. Pamoja na kwamba wanapona, haimaanishi kwamba mambo yangu yako sawa na yamenyooka tu. Hapana. Mambo ya kimbingu yanaendelea, lakini baada ya muda unakuta mambo yako pia yameanza kuwa mazuri, maisha yako yameanza kuwa bora, umenawiri katika huduma. Kwa hiyo lazima ufike mahali ufumilie kidogo. Kwa miaka 7 sasa, kanisa limekuwa likifunza na kuwapa shahada za kufuzu viongozi wa makanisa, wachungaji na wainjilisti. Zaidi ya wanafunzi 400 wamefuzu kutoka Embassy School of Ministry. Number 6. Hardworking. Number 6 key for successful ministry is hardworking. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Shule, nilianza kufundisha watu ambao watanisaidia kazi. Kwa sababu ukiwa kama mhudumu, Mungu akikupea njozi, pia atakuelekeza vile utafundisha watu ambao watakuwa watenda kazi na watakusaidia kwenye kazi. Na wamenisaidia kwenye kazi, nimeshuhudia mikutano mikubwa sana. Kila mwaka, Gospel Embassy pamoja na Mtume Morwabe wamekuwa wakiandaa kongamano za watumishi za kimataifa, yani International Ministers Conferences. Hizi kongamano zinaleta pamoja wachungaji, manabii, mitume na maaskofu kutoka Afrika nzima. Hapa, watumishi wanapata silaha za ujuzi na kupewa uamsho mkubwa wa huduma uliojawa na nguvu za Roho Mtakatifu. The power of God is coming upon you supernaturally, and you will have the grace and the courage to
to speak boldly about Jesus. Right now, as your heart is ready, receive an anointing. The King of Kings. Pastor, God is with you. He will relieve, He will give you. Atakupea, Bwana atakupea nguvu na mamlaka na nehema. Na nehema. Kwa hiyo usiofu kuanzia sasa. Tanyosha mkono wako kwa wagonjwa kwa amri yangu na watapona. Pokea ushindi na nguvu ya mbinguni. Na pia niseme Mungu ametusaidia sana katika huduma. Tumekuwa na watumishi wa Bwana wageni ambao wametutembelea. Na ni wengi wamekuja, wamekuwa wa baraka sana. Waimbaji wengi ambao wametutembelea. Na hata pia watu wengine kutoka kwa upande wa serikali wametutembelea na tumefanya ibada pamoja na huduma. Na kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mungu amekuwa mwaminifu na amejidhihirisha katika kazi ambayo tumekuwa tukiifanya. Kazi hii haina machuto. Mungu ni mwaminifu sana sana kwenye neno lake na kwa wito wake ni mwaminifu sana. Anafanya kila alichokisema. Vile vile tumeweza kumudu uchukuzi kwa kununua mabasi manne na van moja. Gospel Embassy ina matawi manne yakiwemo Kehancha. Mwambie tu Yesu anaponya. Sirare. Nimenyosha mkono wangu juu ya watoto wako. Na kuachilia nehema na kibali. Na kuanzia sasa sio kibali tu lakini kutakuwa na ishara na ushindi kila siku, kila asubuhi na kila usiku. Kutakuwa na mipango itakayofanya watakapoanza kuinuka kwa viwango. Hiyo mipango yote ya kishetani itakayokuja na iliyopo mingine sasa ninaipiga marufuku kwa jina la Yesu. Kakamega. Amen. Please be on one line. Waliocheka na kusema umepotea ndio watachua njia imeanza. Receive an anointing in Jesus name. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na Bungoma. May you enjoy your stay in Bungoma. Uaminifu wake Mwenyezi Mungu umeonekana kupitia udhihirisho mkuu wa miujiza. Kupitia nguvu za kipekee za Mungu, huduma hii imezaa ushuhuda kwa maisha ya watu wengi. Magonjwa sugu yameponywa, wanawake tasa wamepata ujauzito, viwete wametembea, na mamia ya watu kuinuliwa kutoka kwenye ufukara. Leo hii, Gospel Embassy inamiliki kituo cha runinga kinachojulikana kama Embassy Network Television. Unatazama runinga ya Embassy Network, runinga ya Kikristo nambari moja katika kanda hili. Ni kituo cha habari njema kisicho na mipaka ya wakati, umbali au vizuizi vyovyote. Ungana nasi kwa uponyaji, kutiwa huru na kuinuliwa kwa kiwango cha maarifa yako. Unakaribishwa kwa ibada kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, na katika uponyaji, miujiza na kutiwa huru kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa sasa, hiki ndicho chombo chenye uwezo mkubwa wa uinjilisti. Vile vile kina usaidizi mkubwa kwa mafunzo na uhimizaji. Kituo cha runinga ambacho tunacho, alituambia mwaka wa 2013 kwamba siku moja tutakuwa na kituo cha runinga na pia cha redio ambacho kitasaidia kupeleka ujumbe ambao ametupatia kwa watu wengine ambao hawajatujua. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba kituo hiki cha runinga kitakwenda mbali kwa utukufu wa Bwana. Kando na kituo cha runinga pamoja na mipango ya kuwafikia wengi, kanisa liko kwenye shughuli ya kujenga Prayer Mountain au mlima wa maombi Kehancha Korea. Huu ndio mlima wa maombi ambapo moto ulionekana ukishuka kutoka juu wakati ambapo viongozi walikuwa kwenye mkutano wa maombi. Hii iliashiria uthibitisho. Mpango wa Gospel Embassy wa kuwafikia wengi umekuwa manufaa makubwa haswa kwa yatima, wajane na walio chini kimaisha.
together with me is a team of pastors and leaders of the welfare from the Gospel Embassy Chapel, Kisii. And we are here today at Emborogo Orphanage, where we have come to visit with our students here and to support them. And we have come to spread the love, to spread the joy. So we welcome you to be with us and see what the Lord can be able to do in the lives of His children. We are receiving support each and every day from partners and well-wishers. So when we get, like, for example, from our brother here, who was touched all the way from Kisii, and I want to appreciate on behalf of all of us, the county of Kisii, the county of Nyamira, for having Baringo at heart and sending Bishop here. Thank you. My name is Pastor Murwabe from Gospel Embassy Chapel in Kisii. First, I want to thank the county government of Baringo for according us an opportunity to express love. Mlango zimefunguliwa, usisahau kuja huku. Tumewakaribisha na tena tunawapigia asante kwa vitu za mmeleta. Gospel Embassy inanuia kujenga sehemu kadhaa za mafunzo zikiwemo shule, vyuo vya TVET na vyuo vikuu kwa lengo la kuendeleza ujuzi. I also encourage Apostle Murwabe to pursue his dream of establishing a TVET institute in this county. Kwa mimi ninawatakia mema sana katika safari yenu ya Ukristo na kwenye kazi ambayo mnaifanya.